Tena mtazamaji, na sasa tuchangamkie habari za sporti, ambapo timu ya taifa ya soka ya wanawake Harambee Starlets imefuzu kwa mechi za raundi ya pili za kufuzu kwa finali za kuwania kombe la kinadada barani Afrika baada ya kuishinda Cameroon kwa mabao 4-3 kupitia mikwaju ya penalti katika uwanja wa taifa wa Nyayo. Cameroon, mtazamaji, ilicheza mechi hiyo ikiwa kifua mbele baada ya kushinda mechi ya mkondo wa kwanza kwa bao 1-0 Ijumaa iliyopita jijini Daula. Lakini Starlets ikafanya kila juhudi kushinda mechi ya leo kwa bao 1-0, na hivyo timu hizo zikatoka sare ya bao 1-1 baada ya mikondo yote miwili ya mechi hiyo. Starlets sasa itachuana na Botswana kwenye mechi ya raundi ya pili mwezi Novemba. Botswana ilifuzu kwa mechi ya raundi ya pili baada ya kuitandika Gabon kwa jumla bao 9-1. Timu itakayoshinda mechi ya raundi ya pili itajikatia tiketi ya 1-1 kushiriki katika finali za kuwania kombe la kinadada barani Afrika mwaka ujao nchini Morocco. Unaenemesha neema nono na ndogo ndogo, tusaidie leo. Antigo! Kenya! Kenya! Sheri Langati! Cameroon wa... Penalti yake, Sheri Langati. Inaipeleka timu ya taifa round ya pili. Nakwambia, wa Kenya wanijua kwamba wana imani na hii timu. Wa Kenya wamejaza kiwa.